Mheshimiwa naibu wa rais sisi atukuungi mkono kuwa tunakuunga mkono. Tunaungana na wewe tutengeneze serikali ya Wakenya wote ambao wako katika nchi hii. Na kazi ya UDA ni kuunganisha Wakenya kuwa kitu kimoja. Kuwa hakuna mpokomo, hakuna mkikuyu, hakuna mkamba, hakuna mjaluo. Sisi wote tunaandamana kama jamii moja ya taifa letu la Kenya. Wale wengine ni misukosuko, wanasuka nywele zao kulingana na ukabila wao. Na sisi hatuna nafasi namna hiyo. Tukiwa na naibu wa rais, tunaangalia Kenya moja, inji moja ya mtu mmoja ili tumalize ukabila katika inji yetu ya Kenya. Kama kuna kiongozi anafikiria kuweka pesa kwa mama wa mboga, watu wa mkokoteni, watu wa bodaboda, watu ambao ni wachini wafikiriwi, sasa mudhama atakuwa ni wazimu na hawa viongozi kina Mbai na kina Munyaka na kina Ichungwa na wote, kuacha yule mtu anafikiria kufanyia Wakenya namna hiyo, tuende kwa mwingine ambao wanaota ndoto ya kuunda muungano wa vyama vyao ili waingie ndani wapate madaraka. Hapa ndiyo kuna siasa yenu na ndiyo kuna faida yenu. Wacha kutuandaa bwana. Hii kazi ni ngumu, uwezi peke yako. Unataka kuungana na wengine, ndio tuende mbele.